ndivyo mambo yalivyokuwa katika kanisa la Kikatoliki la Mtakatifu Petro, eneo la Chechelesi mjini Isiolo, wakati wa Kristo katika kanisa hilo waliadhimisha sherehe ya kubatizwa kwa Kristo kwa kusema nadhiri zao za ubatizo upya zikiandamana na kiapo dhidi ya ufisadi ili kutimiza agizo la kamati la maaskofu wa kanisa Kikatoliki nchini. Wakristo wao walivua viatu vyao kama ishara ya unyenyekevu na kuwasha mishumaa, ikiwa ni ishara ya kudhihirisha kuongozwa na Roho Mtakatifu kutimiza kiapo hicho ambacho kinatekelezwa na Wakristo wote wa kanisa Katoliki nchini. Tayari kuteseka kwa kukataa hongo, uko tayari kutoa ushahidi ukiwa mwanga na chumvi ya dunia. Kumaanisha sasa tutaongozwa na ahadi za ubatizo. Mtakatifu Agostino alipokuwa askofu, the day he was consecrated a bishop, watu wengi walimbeba, watu walimbeba, now we have a bishop. Hotuba yake alisema, for you I am a bishop, with you I am a Christian because of baptism. Akizungumza baada ya ibada ya misa, Mwandiki Nevis na Francis Getuma, washirika wa kanisa hilo, walisema kuwa hatua hiyo itasaidia sana kuchangia katika vita hivyo vya ufisadi. Catholic Christians, today we have renewed our baptism of vows, and again we are privileged as a country, as a church of St. Peter's Chechelesi, to address matters of corruption in our country. Pia tumeombea nchi yetu, tumefunzwa kuachana na corruption, na tunaungana kama kanisa, na ndio maana tunasema kanisa ndio msingi wa kumaliza huu ugonjwa wa corruption. Kwa hivyo tunaomba viongozi pia wa Kenya wasimame na kanisa liposa tuweze kumaliza hili janga la ufisadi. Francis Getuma, tulikuwa na kiapo kwa kanisa yetu na ilikuwa naendia mzuri sana, kwa sababu kama ni kiapo tumefanya, we are making sure that we cannot repeat mambo ya corruption. We are strictly against corruption, kwa sababu the path of corruption is death. Leo nimefurahi sana kwa sababu Wakristo wote wa kanisa ya St. Peter wamekubali tuungane sisi pote tuandoe mambo ya corruption. Padre Sirio Wario aliongoza ibada hiyo ya misa alisema kuwa kwa miezi sita sasa agizo hilo la maaskofu litaendelea kutimizwa katika balikia zote nchini. Jina langu ni Padre Sirio Wario, padre wa kanisa Katoliki jimbo la Isiolo. Nahudumia kwenye parokia Mtakatifu Charles Luanga Kiwanjani. Leo kwenye jimbo letu, leo tuliweka nasi ahadi za kupinga ufisadi kama tulivyoelekezwa na maaskofu wetu walipokutana kule Subukia National Shrine. Walitoa viatu, wakaweka ahadi na wakasema within 6 months all parishes must go through this commitment ya kupinga ufisadi. Aidha, Wario aliomba Wakristo wote kufuata mfano huo, huku akiongeza kuwa suala la ufisadi halijakita mizizi kiasi cha kuwashinda Wakristo kupambana nalo ikiwa watahusisha Mwenyezi Mungu katika vita hivyo. Kwa hivyo leo ndio imekuwa siku yetu, tumetoa viatu, tumewakisha mwanga wa Kristo utuongoze, tumesema tutapinga ufisadi, because when you are corrupt you deprive somebody his or her right or privilege. Kwa hivyo tumesema sisi toka leo kila Mkristo we are under oath. We did it with our bishop. Wakati tulikutana November 16, all the priests of the diocese took the oath. Na leo tumefanya hapa, kwa hivyo mara ya pili mimi nimechukua ahadi na agano kuwa sitakula ufisadi ama sitachukua chochote ambacho kitadhulumu mwingine. Kwa hivyo tungeomba watu wote, hata kama kidogo tunaogopa, hata kama tunaona kama kidogo we have been overtaken by event that corruption has become a norm, still we can reclaim our dignity. Kama vile leo tumesikia katika ubatizo wa Bwana, you are my beloved child. We have an original dignity and we must restore it. Jesus was a victim of corruption because Judas took that shilling, that silver, and that's all what costed Jesus' life. Kwa hivyo leo tumweka ahadi na nina hakika Wakristo wataifuata. Kwa hivyo tunaomba hawataangalia video, jiulize, how honest am I? Integrity is remaining faithful to the promises, even in difficult time. George Kobia, Meru TV, Isiolo.